Kwa mwanamke kachagua twende kanisani ndio wajue kama wanapendana. Kwa watu wanapendana ni maisha ya heri, jambo la faraja. Nyie mnatoa ni habari mfurahie wa Mbeya. Sisi tunafurahia. Bali sasa mnaleta utata. Nani wewe ndio furahii? Watu wanasema hili jambo kama lina utata, mwaisha. Lina utata wote, mwacheni mdogo wangu Harmonize jamani aliba talaka. Ale maisha. Kumpiga yule mtu mjinga fore na mkimbizi isiwe sasa mnaleta maneno. Okay. Sawa. Dunia lazima wajinga jinga kama wale wapewe disiplini. Yaani umesema baada yeye wewe unakwenda. Mimi ndo nampasua. Mimi nikutana naye live hivi? Hamtaamini. Mtakubali mimi brand yangu irudi nyuma na mtoa jicho. Mtu mjinga kama yule. Yule mkimbizi si wazao wewe. Sisi tumepambana na ardhi hii. Tumepiga debe, tumefanya nini? Ujinga ujinga wote tumefanya dunia hii. Usione tumetulia hivi kwenye magari ya kifahari. Tumetoka mbali tumejitafuta. Mimi bwana. Alifu paka be, acha bwana. Kwani kujua Kiingereza ndo kujua dunia? Hey. Unaona mimi sijui kusoma kuandika kina atuma alosoma. Wewe shangai. Ndio maana nakwambia maisha katalizi mwenye degree anamsikiza mwenye zero. Toka na nywele zako hata mbiza jiko. Unanchosha. Ya mwisho nini unanchosha? Ya mwisho ndugu yangu. Ah, tunajua wewe bwana ni mtu wa watu. Sio unajua, sema wewe ni mtu wa watu. Wewe ni mtu wa watu. Wewe ni wewe umekuja. Ningekuwa sio watu ungekuja. Nimekuja. Sasa kuna jambo kidogo nililiona nikataka kujua kwa undani. Kuna kipindi watu walikuwa wanaamini wewe na TID ni kama mnaume. Wewe mkwaruzo hivi. Hem samani. Lakini sasa hivi umesema mwenyewe. Hem ngoja. Amekuja ametubu. Jamani, Manara TV naipenda sana. Kwanza kampuni ya kakaangu, msemaji kama semaji. Nimekupeni interview nzuri sana leo. Nadhani hata Manara leo ataenda kuongezeni posho. Nimemaliza.